Oh, askia, mimi leo lazima nichinje mpo askia. Wapi? Huku huku. Wasiletea bingo bingo, mimi nitakuwapa mimba za mapanga na mashoka. Wasi unanijua zangu za kuleta. Bila kulabi. Mzuka wangu mimi, wasi unanijua mwanao. Nakuelewa. Askia, posha mbele mbele tu hapa. Ndio sheria tu. Wa wananchukulia hizi mimi nitoanzia tu atakoti alivaliki. Sheria 770? Ndio sikupinga. Twende. Pita mbele, pita mbele. Mbana tuwa nsoto. Kaka hapa. Chirunda nchibuwe? Wa chirunda sineo. Yupi kati hapa alokutia mimba? Uyu hapa. Yupi uyu? Bro, fanya umtie mimba ya pili kwanza. Alafu wewe ka. Kizapo kwa ajili ya kitchen mother. Wa! Koma! Usitaki kunigombanisha na kaka zangu mimi. Manyonyo mkubwa.